Yeah. Sasa wewe unaona kwa kiongozi wamekufanyia anything hapa mtu hapa? Sijaona hili kitu. Sema ule ukweli. Lakini kama ni barabara ilipo hivyo hivyo. Changu hapo. Hizo zingine ilipo hivyo. Hata train ya maji yenyewe hakuna. Ingia na hizo barabara za huko ndani hizo feeder road. Ni maji yamesimama simama, hakuna maji hata ya tembe. Kwa hivyo kusema ule ukweli tuko na leaders, lakini ile kitu yenyewe wamefanya hapa Mtwara. Mimi personally kitu yangu mimi sijaiona. Okay. Na ungekuwa kiongozi ungefanya nini tofauti? Ndio nakwambiaje mimi kwanza, cha kwanza. Hapa Mtwara. Kile kitu kwanza kuna vijana. Cha kwanza vijana tunaangalia maslahi yao. Vijana wengi hapa hawana kazi. Wengi hata ni kuvuta unga. Ni kwa sababu hakuna mashughuli. Unaona? Ningekuwa kwanza na njia ya kuhamasisha au vijana umuhimu wa kujishughulisha. Sio? Kuna vitu vingi wanaweza wakajifanyia hapa, kuna makampuni manini, lakini wengi wamezoea kitu kali. Yaani kwa ufupi hawana ma role model wa kuelimisha vijana, hawana hizo programu hapo. Hakuna. Kwa hivyo kama hii mambo ya uongozi vijana wako, lakini mambo mengi hawajui. Baba kustu kwanza ni kama kinyuma sana, hakuna kitu tunajua. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Okay. Kwa hivyo nipate nafasi kama hiyo.